Mama mimi character development nimepigwa hii Nairobi na Madem. Madem. Ndio mimi nawapenda bana. Sitaki story yao watu kabisa. Tunasema umepigwa character development. Bana wamenipiga character development ningekuwa course. Sasa hii ningekuwa mbali bwana. Tukalize. Bana unataka kuwa kinyonge. Mimi don't want. Eh? Ah. Nisemu dai wa rembo. Dao, nisemu dai story ya rembo. Buda. Hmm? Nasema today story za Madem bana. Unaona na Madem vile ni keki. Wa. Kama kwa nini utakuwa kinyonga tu buda? Eh, na kuonea tu rumu wa. Wow. It is what it is. Bwana alia manzi vile wame. Jesus. Of course I fucked up. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.